shida. Amani pali ilipo ni penye watu kutoka pande zote wanasikizana na wanakubaliana kudumisha amani. Vijana wetu ambao naona wamekuja hapa kwa wingi, pia viongozi wa vijana nimewaona hapa, ndio wanatumika kuzua ghasia wakati wa uchaguzi. Hiyo ndio sawa. Lakini nataka kusema hivi bwana DC na wakubwa wengine mko hapa. Hawa vijana utumika tu, si wao uanzisha hizi ghasia. Wenye kuanzisha ghasia ni wenye ufadhili na wanatoa pesa yao, wanasiasa, ndio vijana wetu wafanye hii kazi mbaya. Yeah. Kwa hivyo wakati mnataka tupate amani, tupate amani, tukiongea na vijana, tunaomba pia na nyinyi mchunguze. Hawa wamebeba pesa ya kuleta huku, kulipa vijana, ndio kwanza muanze kushika hao. Yeah. Kabla mkuje kushika vijana, shikeni yao kwanza wenye wanaleta hiyo pesa kupatia vijana wetu. Huko Kitui tuko na watu wanaangania governors, senate, MP, MCA, hawa wataleta karatasi yao kesho. Na najua watakuwa na vijana. Wale vijana ambao wataandamana na hawa kufanye kwa amani. Kama hujapenda mtu, kama upendi mtu, tafadhali. Tafadhali. Usilete shida katika Kitui. Usilete shida katika wapi? Kwa sababu tutakuwa na senator moja, governor moja, MP moja, MCA moja na hao wengine. Lakini moja ndiye atachaguliwa, tuzingatie amani, tusilete fujo. Na nikisema hivyo, wewe ukileta fujo, wewe mwenyewe ni utagharamia fujo yako. Wewe mwenyewe ndio utashikwa. So tuwe na nidhamu tukifanya kampeni. Na baada ya kampeni